Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili la Nipashe inasema Rais Samia afichua mianya ukwepaji wa kodi. Ataka tume ichunguze. Ataka tume ichunguze wafanyabiashara walia kero EFD. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Warioba asisitiza maridhiano kabla uchaguzi ni habari nyingine inayopatikana hapa. Simulizi ya aliyenusurika kifo TB Sugu ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Gamondi mpira. Gamondi mipira ya faulo ya waua ni habari inayopatikana ukurasa wa 24 kwenye gazeti hili la Nipashe. Msako wamiliki silaha kinyemela rasmi Novemba ni habari nyingine inayopatikana hapa. TCU yaongeza siku 6 udaili kwa vyuo vikuu. Vilio vya tawala kifungo maisha kwa kusafirisha dawa za kulevya. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Nipashe. Nikiligeukia gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa hapa inasema Rais Samia afunguka mazito ulipaji kodi. Ni habari iliyopewa uzito hapo. Rais Mwinyi ataka miundombinu kuvutia wawekezaji. Jafo FCC ziunganisheni kampuni kuleta ushindani. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Mchengero apiga marufuku kuhamisha wananchi maeneo halali ni habari inayopatikana ukurasa wa 5. Dr. Biteko wapatano viongozi wa dini nchini ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. UWT yastahili pongezi dhidi ya watafuta kiki za siasa za kitoto. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 17. Rungu kuwashukia watakaochelewesha kusalimisha silaha ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Lakini ukurasa huo huo utaipata habari nyingine inayosema CCM kutafuta fursa kuendeleza watumishi wake kielimu. Ni gazeti la Uhuru hili kama linavyoonekana hapo kwa Jumamosi ya leo. Nikiligeukia gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, habari iliyopewa uzito hapa inasema Samia asifu mchango kiuchumi kwa sekta isiyo rasmi. Azindua tume ya rais ya kutathmini na kushauri kuhusu masuala ya kodi. Asema imeundwa kwa ajili ya kuimarisha kuboresha na kuweka mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4. Dr. Abdallah aiagiza management WMA kutekeleza maono ya Rais Samia ni habari inayopatikana ukurasa wa 4 hapa. Habari nyingine inasema MNEC asasi UVCCM wana CCM msikae kimya raisi akitukanwa ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Mchengerwa ampongeza diwani CCM kwa kutoa eneo ujenzi wa shule Arusha ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Shilingi bilioni 17.9 kusambaza umeme vitongoji Morogoro. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2 kwenye gazeti hili la Wamachinga kwa Jumamosi ya leo. Naligeukia hapa gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema Warioba aibua mapya, ataja mambo matano yanayopaswa kufanyika kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru wa kuaminika. Aeleza mbinu kulinda amani bila kutegemea mtutu. Takwimu za walipa kodi za mkera Rais Samia ni habari nyingine inayopatikana hapa ukurasa wa 2 kwenye gazeti hili. Serikali yachunguza malalamiko dhidi ya Matron Kanosa ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Tambo za boni yai lienda kuzimwa leo. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 5. Mchengerwa watu wasiondolewe maeneo ya malisho ni habari nyingine inayopatikana hapa ukurasa wa mbele kwenye gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine inasema waliokufa ajali ya boti DRC wafikia 78. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 3. Maajabu aliyeasisi jina la kwa Binyau ni habari inayopatikana ukurasa wa 18 kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania.
Naliangazia gazeti la Habari Leo, guji la habari Tanzania kwa Jumamosi ya leo. Habari kubwa hapa inasema, Samia mfumo wa kodi utende haki. Azindua tume kushauri masuala ya kodi, akero idadi ndogo ya walipa kodi. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Mwinyi ahidi mageuzi miundombinu kwa wawekezaji, ni habari inayopatikana ukurasa wa pili. Mchengerwa aonya uchonganishi wananchi serikali, ni habari inayopatikana ukurasa wa nne. Warioba amsifu Samia kuimarisha maridhiano, ni habari nyingine inayopatikana hapa. Ataka wananchi wapewe uhuru kuchagua viongozi, habari kamili inapatikana ukurasa wa nne. Biteko aguswa mchango wa viongozi wa dini, ni habari inayopatikana ukurasa wa tatu. TCU yaongeza siku tano udahili, ni habari inayopatikana ukurasa wa pili. Serikali wachimbaji wajadili akiba ya dhahabu, ni habari inayopatikana ukurasa wa saba. Watumishi wanne wasimamishwa wakitumiwa ubadhirifu, habari inapatikana ukurasa wa tatu hapa kwenye gazeti la Habari Leo. Mili 80 yaopolewa ajali ya boti DRC, ni habari hizi zilizopewa uzito ukurasa wa mbele hapa kwenye gazeti la Habari Leo, guji la habari Tanzania. Naliangazia gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema, tutaweka mfumo rahisi wa ulipaji kodi. Rais Samia aunda tume itakayomshauri na kutathmini masuala ya kodi, habari inapatikana ukurasa wa pili. Bilioni 17.9 bilioni 17.9 yafikisha umeme katika vitongoji 166 Morogoro, ni habari inayopatikana ukurasa wa tatu. Miaka 60 Msondongoma kufanyika Changombe, ni habari inayopatikana ukurasa wa 16. Dr. Biteko, tofauti za dini zisiharibu uhusiano wetu, habari inapatikana ukurasa wa pili. Basha yakubali kulipa bilioni 16 kuokoa kilimo Pwani, habari inapatikana ukurasa wa pili kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Naligiukia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Habari kubwa hapa inasema, Rais Samia ahimiza Watanzania kulipa kodi. Asema wanaolipa kodi halisi nchini ni watu milioni 2 tu kati ya watu milioni 65. Amewataka Watanzania wengi zaidi walipe kodi ili kuchangia uchumi wa taifa, ni habari inayopatikana ukurasa wa pili. Safari ya kupeleka umeme vitongoji Morogoro yaisha, bilioni 17.9 kutumika katika mradi huo, zaidi ya kaya 5478 kunufaika, habari kamili inapatikana ukurasa wa tatu. Jumikita yavunja ukimya kufungiwa Mwananchi Digital, ni habari inayopatikana ukurasa wa tatu. Dr. Pindi Chana azindua nembo ya asali ya Tanzania, habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Mtangazaji Dida Shaibu afariki dunia, habari inapatikana ukurasa wa tatu. Mbunge Asenka asante Rais Samia kwa miradi ya Kilombero, ni habari inayopatikana ukurasa wa pili kwenye gazeti la Mwanahabari. Naligeukia gazeti la MBC Media kwa Jumamosi ya leo. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili yenyewe inasema, Tarime miundombinu ya barabara. Habari iliyopewa uzito hapa inasema, Tarime miundombinu ya barabara kituko miaka minne, ni habari inayopatikana ukurasa wa pili kwenye gazeti hili. Inasema changamoto ya Tarime mjini ni barabara, ni barabara na sio fursa za mitandaoni. Wananchi walalamikia barabara mbovu Tarime, habari inapatikana ukurasa wa pili kwenye gazeti hili la MBC Media. Habari nyingine inasema, Dr. Abdallah aiagiza management WMA kutekeleza maono ya Rais Samia,
ni habari inayopatikana ukurasa wa pili kwenye gazeti hili. Habari nyingine hapa inasema Na ukiweka pesa kwa mara ya kwanza, unapata bonus ya 100%. Tembelea www.helabet.co.tz. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Helabet, odds zetu, mkeka wako, ushindi wako. Kumbuka, unapojisajili, tumia promo code TAJIRI. Your song, your station, playing 24 hours a day, 7 days a week, on my favorite station, Imbanasi Radio. Subaru used spare parts ni wauzaji wa vifaa vya magari. Pia tunapokea oda mbalimbali na kuagiza Dubai. Unapata mzigo wako ndani ya masaa 48. Tupo Dar es Salaam Ilala Shauri Moyo mtaa wa Lindi. Karibu kabisa na geti la sekondari ya Benjamin Mkapa. Kwa mahitaji ya spare used kutoka Dubai, wasiliana nasi kwa simu namba 0694281513. Pia tunapatikana Instagram na Facebook kwa jina la Bahari ya Subaru Used Spare Parts. Tunakukaribisha sana Subaru Used Spare Parts. Ujipatie vitu. Chakula mume wangu. Asante mke wangu. Mama Walidi. Habe mume wangu. Jana nilifikiri umebahatisha na leo tena. Hivi unawatoa wapi samaki wa tamu namna hii? Nimegundua chimbo jipi wanakopatikana dagaa na samaki wazuri hapa Dodoma. Kwanza, wameandaliwa kwa usafi, ubora na bei nafuu sana. Na ni watamu kuliko maelezo. Ndiyo, Reshila General Supply. Tunao samaki na dagaa wa bichi waliokaangwa kutoka Mwanza, mchele grade 1 kutoka Mbeya wa package, mafuta mazuri ya alizeti kutoka Sherui Singida, maharage ya njano ya package, na wale wapenzi wa vibambala vinapatikana kwetu. Na kwa wafanyabiashara wadogo wanaoanza, watauziwa kwa jumla kwa bei ya punguzo. Tembelea duka letu kona ya msikiti njia ya kuelekea Swaswa, au tupigie kwa simu namba 0653476064. Kwa wale watakaofika maeneo ya Waziri Mkuu, watapokelewa na kuletwa moja kwa moja mpaka dukani. Leshira General Supply, pamoja na wewe mpaka mezani. Hela, hela beti, beti. Na Helabet, kila unapoweka pesa unapata bonus ya 25%. Na ukiweka pesa kwa mara ya kwanza unapata bonus ya 100%. Tembelea www.helabet.co.tz. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Helabet, odds zetu, mkeka wako, ushindi wako. Kumbuka, unapojisajili, tumia promo code TAJIRI. MacBook House ni wauzaji wa kompyuta aina zote za Apple, yani MacBook Air, MacBook Pro, iMac, Mac Mini na accessories zote za Mac kama adapters, screen, SSD, logic board, batteries na kadhalika. Pia tunatengeneza kompyuta za Mac pamoja na simu za Apple. Zaidi ya hayo, tunanunua pia MacBook used ambazo ni nzima na mbovu. Tupo Kariakoo na Morocco Airtel. Tupigie simu namba 0683913891. Karibu leo MacBook House. Una shughuli yako na unahitaji kupata keki? Ni kuondoe hofu tu. Abebex ni watengenezaji wazuri
wa keki kuanzia birthday, kipaimara mpaka harusi. Wanapatikana Iringa mjini. Kwa mawasiliano zaidi, piga nambari ya simu 0752 800 2024. Haya, samani kwa kilichotokea, kumetokea itilafu kidogo, lakini tunaendelea hapa. Ninaligeukia naligeukia gazeti la MBC Media. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili yenyewe inasema Tarime, miundo mbinu ya barabara kituko miaka minne. Changamoto ya Tarime mjini ni barabara na sio fursa za mitandao. Wananchi walalamika barabara mbovu Tarime. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Aipongeza TRA kuongeza ukusanyaji wa mapato ni habari nyingine inayopatikana ukurasa wa pili kwenye gazeti hili la MBC Media. Dr. Abdallah Ulega, aiagiza management WMA kutekeleza maono ya Rais Samia ni habari inayopatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili. Mchengero ipo mpongeza diwani CCM kwa kutoa eneo ujenzi wa shule Arusha ni habari nyingine inayopatikana ukurasa wa 3. MNEC, ASAS, UVCCM, wana CCM msikae kimya, rais akitukanwa. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Habari nyingine hapa inasema Matiko haongei kuhusu siasa Tarime mjini, agusa jamii kila kukicha. Wapinzani wamejadili, Esther ajibu kwa kuendelea kufikia jamii zetu, jamii zenye uhitaji. Hii ni habari nyingine inayopatikana hapa kwenye gazeti la MBC Media. Soko la Rebu mjini Tarime, wafanyabiashara hatarini, spidi za magari zazua gumzo kwa wafanyabiashara hao. Haule kazi inaendelea, roria pazidi kuwaka. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti hili la MBC Media. Haya ni magazeti ambayo nimekusogezea, na hizi ni kurasa za mbele za magazeti ya siku ya leo.